kupata mpira hapo. Anakopeleka pasi inaweza kuwa ni eneo sahihi, lakini si salamu. Unashangaa mtu anaporwa haraka sana. Mipira mingi ya ucho anaweza akapeleka eneo ambalo mtu anapulisivu anaweza kukaa muda kidogo ndo akaja kunyang'anywa mpira au kaja kukamba. Unaona eneo jeupe kabisa anakoweka mali. Sinaona? Ile inawapa watu nafasi ya kuona mashimo yako wapi. Inampa nafasi yule aliyopokea pasi aipeleke wapi pasi. Kama tunashambulia basi twende mbele. Na sio mtu wa kupiga sana back pass, pasi za nyuma sio sana. Labda akutane na timu ambayo ina ukuta mgumu sana au inazuia sana, anaweza karudi nyuma, na akirudi nyuma ataomba. Sababu anajua kabisa ningepiga huku huyu akisogea niombe tena niweke hapo. Tunaenda mbele. Ana namna hiyo na ana akili hiyo. Na ndio maana ni mmoja kati ya kiungo ambaye ana mwili mzuri kama Hizi ki, lakini apigi mashuti kama Hizi ki. Yeye ana place tu mpira na akainao sana. Si unaelewa? Ni silaha kubwa sana. Ukiwa na mchezaji kama Ucho, huwezi ukacheza chini kwa kuzuia. Yes, unaelewa? Lakini Pacome ni miongoni mwa wachezaji ambao yeye ndio mchezaji anayebeba mali. Si unaelewa? Pacome anaweza akatoka nyuma akaja mpaka mbele kabisa na mpira na mali ikawa salama kabisa mguuni mwake. Anaweza mzuri wa kuchenga, anaweza mzuri wa kudribble, adribble mbali mpira, dribbling yake ni nzuri. Ni hapa na hapa tu tunakwenda. Kuna moja kati ya goli ambalo alifungwa kwenye mechi dhidi ya Simba kwenye zile tano. Pacome alitoka na mpira nyuma kabisa, nyuma kabisa. Anachukua wachezaji wa Simba, anakwenda na mpira. Kwa ana uwezo wa kutoka na mpira umbali mrefu hata kama anakabwa na watu wawili au watatu. Na mali ile ikawa salama na watu tusio na wasiwasi. Ukiwa na mchezaji huyu unacheza nyumbani, ni mara chache sana ukacheza mpira kwa kujiana, kwa kuzuia. Lakini pia yao ya Kwasi Atola ndio beki ambaye nadhani kwenye NBC Premier League ana assist nyingi. Sielewa, anatengeneza kulikweli nafasi yao ya Kwasi Atola. Na kama una beki ya namna hii uwezo kabaki nayo nyuma, unabaki nyuma kufanya nini? Kwa na wachezaji yao kitimu unaweza kutafuta mpango mzuri wa kushambulia zaidi. Jambo ambalo yangu amelifanya kwenye michezo yao karibia yote ya CAF Champions League wakiwa nyumbani. Hakuna mchezo wote waliozuia. Licha ya kucheza na timu ambazo ziko bora sana, hata alivyocheza na Ahad, unaweza kuona pia alichokifanya Pacome. Alitoka mbali na mpira akatoa pasi anaingia kwenye box anakutana nayo mali ana shoot goal. Si unaelewa? Alicheza na Ahad, timu kubwa kabisa. Mimi sikutegemea kama atacheza na Mamelodi namna hiyo. Si unaelewa? Sasa alirudi Gamonde wana wachezaji wangu hawa au silaha hizi tatu siko nazo. Nini nifanye? Hebu nijaribu kuwazuia zaidi Mamelodi Sundowns. Sindio? Na akafanikiwa kuwazuia Mamelodi Sundowns. Na Mamelodi Sundowns ilipozuiliwa wakawa kama wana delay kwenda mbele, wanawaita Yanga warudi ili wao wapige pasi zao nyuma ya viungo. Lakini Yanga wakagoma. Sioelewa. So ukiwa na wachezaji hawa na anaendelea kusisitiza kama Gamond atakuwa na nyota wake hao watatu na atacheza kwa kumvizia Mamelodi Sundowns, yani mchezo wake usibadilike kutokea hapa kwa Mkapa, atawini. Nilikuwa nasema kwamba mchezo ungekuwa mgumu kama angekuwa na nyota yake hao moja kwa moja, asingecheza kama alipocheza, nyota yake kawakosa, angefunguka. Angalia alipokuwa na kikosi hiki tu wakati anafunguka, nilikuwa na ruhusa Mamelodi kutengeneza nini, kutengeneza nafasi. Na moja kati ya udhaifu ambao Yanga wako nao ambao vilabu vingine vinashindwa kutumia, ambapo Sierra Belouizdad wamewahi kutumia vyema, ni Yanga anapokuwa na mpira. Mechi dhidi ya Belouizdad ugenini, Yanga anacheza uwanja wote. Sielewa. Wao sio falsafa ya kupaki kabla hata ya Gamond, hata wakati wa nani, Yanga anacheza uwanja wowote ugenini, nyumbani anacheza mpira na anapata matokeo. Ana falsafa ya kuchezea mpira. Kwenye uwanja wa kule Algeria walipocheza na Belouizdad, Yanga walimiliki mpira kwa asilimia kubwa, wakafungwa goli tatu ambazo wanaenda kuscore Belouizdad awapigi hata pasi tatu. Yaani counter. Yaani inapigwa pasi moja, ya pili yuko golini, ya tatu watu wamepasia nyao. Yaani wenyewe hawapigi pasi tatu. Ndio kilichoonekana pia Taifa. Kuna wakati Yanga alikuwa anakwenda kushambulia, unakuta kuna pasi inapigwa kama kwa upande ule wa kushoto, kuna muda Yanga anashambulia goli la huku, sio? Ilipigwa pasi moja imenyooka. Yaani mtu hapo katikati haijakutana na mtu yote zaidi ya mchezaji wa Mamelodi Sundowns. Pasi ni ndefu, imepigwa chini eneo ambalo unaweza, yaani kwa timu nyingi zimezoea kupiga pasi ndefu. Alipiga Joyce Lomarisa ile pasi. Umeelewa? Ulikuwa na Hizi.
Achana na hiyo kwanza. Kuna pasi kama mbili ya kama sio tatu wamepiga Mamelod Sundowns wakati wanashambuliwa. Wakapiga wao hiyo counter. Ilipigwa moja pembeni, ndefu kabisa, yani ruler, watu wanaangalia ile. Yani hapa katikati ya mna, manake nini? Yanga wanapoenda kushambulia na wakiwa na ubora wachezaji wao, nafasi zinaachwa. Yani ni wangie pia nakuwa wazi. Nakuwa wazi alafu ni mengi sana kwa milango ya kutokea na kwa ni mengi. Na Mamelod ni aina ya timu ambayo inapiga sana pasi kwenye mashimo, iwe fupi fupi au ndefu ndefu, lakini palipo na mashimo ndio anapiga. Na Yanga akiwa anashambulia, huo ni udhaifu wao mkubwa sana kuacha mashimo. Ndio maana waliadhibiwa nyingi dhidi ya the Roosters. Yes. Ni hapo tukienda tunaenda tunashangaa wenzetu wamerudi, hakuna mtu wa kukimbilia chuma. Sielewa? Ndio. Kwa hiyo issue ni hiyo, kama watakuwa na nyota wao wote, na watakuwa wote kwa sababu pia moja kati ya tutakuja kusikia kwenye uso kwa uso baadaye. Tutakuwa pia na baadhi ya wadau wa soka pia wanaelezea michezo hii miwili kati ya Simba na Ahal, lakini pia Yanga na Mamelod Sundowns. Kuna mmoja anaelezea kwamba amewaona viungwa wa Simba Yanga pia mazoezini wakiwa na ari na kuitaka mechi kwa kweli. So mimi hapa ambacho ninachotarajia Gamondi, kama ataenda na mpango ule aloenda nao taifa kuzuia mechi, itakuwa ngumu sana kwa Mamelod Sundowns. Ah, kwa bora wao unachomaanisha, nasema bora Yanga izuie icheze mpira wake. Yes, icheze kama ilivyocheza taifa, licha ya kuwa na nyota wake ambao iliwakosa taifa. Tuheshimu zaidi Mamelod. Miongoni mwa jambo ambalo lilifanya Yanga wasi, kwa sababu ukiangalia Mudathir Yahya basi ni mchezaji ambaye kwenye kikosi cha Yanga ni mchezaji ambaye ameshinda magoli mengi kama kiungo, si ndio? Kama sio 8-9. Lakini ukitoa goli moja kwenye hayo, ukitoa goli moja, magoli mengine yote amefungia akiwa kwenye box na mpinzani. Yote kafungia ndani ya box. Lakini wewe ni kiungo. Ni kiungo namna gani sasa? Mudathir Yahya, yes, anaingia kadi kwenye box. Na tumezoea viungo wengi wa kabaji wao wanakuwa nje ambapo watu naenda kushambulia. Sioelewa. Ndio hicho ninachokuambia, wanaacha nafasi kubwa sana. Mudathir anakimbilia box, ndio maana anaandika goli nyingi akiwa kwenye box. Maana yake anasogea juu zaidi. Lakini wakati ambapo anashambulia alipaswa awe sio pale na lake la kati. Yes. Kama ni kiungo tunatarajia afunge magoli mengi nje ya 18. Tunaweza kusema yuko same sahihi kama kiungo pindi timu inaenda kushambulia. Maana yake viungo wengi wanafunga zile rebound kama vile Mkude alivyofunga Nkana Redevos. Sio na nje kabisa huko anapiga bonge moja ya kamba. Sio naelewa. Ndemla, Miss Saidi anapofanya viungo, na viungo wengi wana sifa ya kufunga nje ya box. Kwa sababu wakati tunashambulia ndio eneo ambalo yeye anapaswa awepo. Lakini imekuwa tofauti kwa Dar es Salaam Africa. Viungo wao wengi wanafunga akiwa kwenye box. Manake ni yani wapigaji ile hawana. Yes, kama kuna Abikasi Mbabi kipindi. Yes. Lakini kubwa zaidi kwa mfumo wao, wao wanashambulia zaidi na kuacha eneo ambalo wanapaswa kuwepo pindi wakishambulia. Umenisoma? So kwa sababu Yanga falsafa zao ni sio viungo, ni mawinga. No, falsafa yao au mbinu za mwalimu Gamondi zinaacha nafasi. Yaani tukisogea tunasogea. Sasa tukisogea tunasogea. Eneo ambalo anapaswa kuwepo mtu tukiwa tunashambulia. Kwa mfano kiungo ukabaki kama Mudathir Yahya. Unatarajia wakati mwingine unaweza kuta yeye yuko juu, Pacome anarudi mpaka chini. Na Pacome akipata mali anasogea, Mudathir anakuja kumkabia. Sioelewa. Kwa ushauri wako unasema kwamba wa kule Pretoria wacheze kama walivyocheza taifa. Mechi itakuwa ngumu kwa Mamelod na huenda Yanga wakapita. Sio kama Yanga wanaweza kufungwa mengi. No. Hawatafungwa mengi. Kwa sababu umeona mchezo ambao Yanga wamecheza katika uwanja wa taifa wa kuzuia, ni mchezo ambao Wydad Casablanca walicheza pale South Africa. Ni mchezo ambao Petro Atletico de Luanda walicheza pale South Africa. Ni mchezo ambao TP Englebert Mazembe juzi wamefungwa goli moja walicheza pale South Africa. Ndio mchezo ambao timu Mazembe vile. Mazembe alicheza na Simba na sare. Yes, walifunga. Ah, unazungumzia na Mamelod South Africa. Unaelewa? Okay. Ndio. Yes, na ni mchezo ambao Ahal walikuwa wanafunguka wakawa wanakula nyingi. Unaona pale South Africa dhidi ya Mamelod Sundowns. So, mimi naona kama ningekuwa kwenye eneo la watu ambao wanashauri
benchi la ufungi la Yanga. Aha. Ningeshauri ile approach ya mechi aliocheza Benjamin William Mkapa ndio approach ya mechi ambayo wakaicheze Pretoria pale katika uwanja wa Loftus, si ndio? Yes, wakacheze pale namna hiyo. Okay, huo ni